majina naitwa Mwalimu Pascazia Sebastian, ni mwalimu mstaafu na mwenyekiti wa kikundi cha kina mama wanaolima kilimo hai cha mahindi ya njano, sweet corn, soya beans, maharage ya njano, karanga kwa kutumia mbolea za asili. Na baada ya hapo tunaongeza mnyororo wa thamani kwa kutengeneza unga lishe wa soya beans na sweet corn. Tumepeleka Kampala kwenye maonyesho ya jua kali na tumeuza kweli unga wote uliokuwa tumeupeleka mifuko 200 tumeiuza kwa bei ya faida. Halafu kama mara moja kwa mwezi tunavusha tunapeleka kuuza mazingira ya karibu lakini sio Kampala. Mazingira ya Uganda lakini ya karibu. Trademark East Africa imetusaidia kupata hayo mafunzo ya TFDA na TBS upande wa uhamiaji, utavukaje pale TRA, utapeleka bidhaa zako na uzionyeshe, wakatuambia packaging. Packaging pia inamata sana katika shughuli za usindikaji, pia usajili wa bidhaa zetu. Alafu kutafuta masoko kwa kutumia mitandao. Basi tukaona sasa tukajenga urafiki, tukaelewa. Zamani tulikuwa tunajiendea tu, tulikuwa tujui kama hata huo uhamiaji upo. Fika pale unaangalia, unasema hapa hapana. Unapita huko vichochoroni huko unakwenda, unasikia umeshaingia Uganda. Watumishi pale TRA, sisi kama wanawake hatukuelewa kwamba ni msaada kwetu katika biashara zetu. Na hilo tatizo lilijitokeza kwa sababu hatukuwa na elimu yoyote ya biashara. Hatukuwa na elimu yoyote ya kuvuka mipaka. Ndio tatizo lilikuwa linajitokeza, tunapita njia za panya. Lakini baada ya kupata elimu, tatizo hili limekwisha, tunapita pale. Najivunia mimi binafsi pamoja na kikundi changu kwamba shughuli zetu sasa zinakuwa nini rasmi kwa kupitia mfumo huo wa TFDA wa TBS. Tumejifunza katika hizo semina za TWCC na Trademark. Kwa hiyo tunaona kwamba tunaelekea katika mfumo rasmi. Tunatoka ujima, tunakwenda mfumo ulio rasmi.